Na bado tupo ndani ya wasaa wa mlimani.com na hii ni Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Charles William nikiwa ndani ya studio na ninao ugeni mkubwa kutoka nchini Kenya, nikiwa na H at the Bend ndani ya studio zetu. Tunapiga story mbili tatu kuhusiana na safari yao kutoka Kenya mpaka nchini Tanzania, lakini kubwa tukizungumza na namna ambavyo wao wamekuwa kitumia mitandao ya kijamii kuwafikia mashabiki wao kirahisi zaidi. Hapa nikiwa natazama fan page yao ya Instagram, H at the Bend, wakiwa wana followers ama wafuasi takriban 24,700 katika Instagram fan page yao, na wakiwa wametoa link ya wimbo wao mpya ili mashabiki wao wanapoweza kuifuata page yao hii ya Instagram, basi kwa urahisi kabisa wanaweza kutazama na wimbo wao mpya. Ninaye Mordecai upande wangu wa kushoto, lakini pia ninaye Kenches na hapa ni Wachira. Karibu sana ndani ya studio. So, Wachira. Kenches. Tulibadilisha viti. Okay. Okay. Vichanganya. Sipeza kuwa hiyo. Kumbe umebadilisha viti. Karibu sana Mordecai. Tanzania unaionaje? Namna mlivyopokelewa na mashabiki na namna ambavyo walipo nchini Kenya? Tanzania kuzuri yani. Yaani ni jambo ambalo ni geni kwetu. Unajua ni kitu different ukienda mahali ambapo watu yani hawajai kuona kisha yani wanakupokea vyema. Tunashukuru sana. Naam. Labda mnafikiri ni nini ambacho kimefanya Watanzania wawapokee kwa nguvu sana? Ukizingatia nyie mpo Kenya na mnafanya show zenu Kenya na mziki wenu upo Kenya, lakini Watanzania wanawajua kinaga ubaga, tunasema kwa lugha ya Kiswahili. Tuseme tu kizuri kinajiuza. Kizuri kinajiuza. Kizuri kinajiuza. Yeah. Mmekuwa mkitumia sana mitandao ya kijamii kuliko radio station na TV station kuweza kutambulisha ngoma zenu na kutambulisha kazi zenu. Labda ni kwa nini? Maanake sisi tulianza kwenye streets. So watu wengi walikuwa wanachukua zile video kutoka kwenye streets, vitu tulikuwa tunafanya kitambo hata kabla watu media hajatujua, kabla TV hajatujua. Tulikuwa tunafanya mziki wetu kwenye street na poetry kwenye street. So mtandao watu walikuwa wanachukua zile video alafu wanaziweka kule kwenye mtandao. Yeah. Na hapo ndio mafans wetu wengi wamepata kujua zile wale yani the real heart the band toka pale chini hadi saizi. Alafu unapata, unajua mtandao unapata reaction hapo na hapo. Kama unazungumza na mtu siku hizi ni kama unazungumza na mtu tu hivi. Yeah. Ukiweka picha mtu asha comment, umevaa vibaya. Yeah. Yaani hapo yani unaweza rudi kwa nyumba na ubadilike, upige picha nyingine akwambia uko sawa sasa. Sawa. Feedback yake ni instant. Yeah, na mmefanya vizuri sana kwenye ngoma yenu ambayo imewatambulisha zaidi. Uliza kiatu. Labda mmepata trip zingine za nje ya Kenya ukiacha Tanzania ambako mmefika kwa sasa hivi? Yeah, tulikuwa Jinja, Uganda. Kuliko na Doa Festival ambayo ilikuwa I think 2-3 weeks ago. Ambayo ilikuwa ya kufana sana. Ilikuwa ya kufana. Ilikuwa ya kupendeza sana. Kupendeza sana. Ilikuwa yani ni pia ni unajua ni watu wengine, culture different, pia nchi nyingine. Naam. Bado yani mziki unakubalika yani. Hiyo inakuonyesha kwamba yani mziki ni jambo ambalo linaunganisha kila mtu, halijali kama wewe ni lugha gani, kabila gani, rangi gani. Mziki ukiwa mzuri, ukiwa na sanaa ikiwa poa yani kila mtu anafurahi. Na jambo linakuwa. Naam, bado nipo na H at the Bend ndani ya studio zetu. Hii ni mlimani.com na hii ni Mlimani TV. Charles William nikipiga nao story chache sana kuhusiana na muziki Kenya na muziki mpaka nchini Tanzania, huku mitandao ya kijamii ikiwa inatuunganisha sana. Nchini Tanzania wasanii wanalalamika sana kwamba pirates, wizi wa kazi zao, kazi zao zinaibiwa sana. Labda Kenya nyinyi kazi zenu za muziki mnaziuza kwa njia gani? Kwa mfano mnaachia album, mnaiuza kwa njia gani? Ni CD zenyewe ama website fulani inaweza kuuza kazi zenu kwa muziki wa Kenya na mazingira ya Kenya? Tuseme tunajaribu technology mengi kila kitu. Technology imekuja. Na saizi so far hatujapata album, lakini tunawakia towards kupata ultimately album yetu before the end of this year. So lakini so far mziki yetu yenye tumetoa inauzwa kwa mtandao. Inauzwa digital pale, mtu anaenda pale mdundo.com akiangalia anapata mziki. A download to your music. Yaani hiyo ndio watu wengi siku hizo wanaichukua, lakini bado kuna wale
kama wazazi wetu wale ambao bado hawajafika pale kwa mtandao. Kwa hivyo lazima CD. Lazima umpelekee CD. Yeah. Kitambo ilikuwa tape, at least sasa hii imepanda ni CD. Unaweza pata kuna wasanii wengine au wako na kakadi. Ni kama kadi inarushana hivi. Ukifeed hiyo kadi kwa kompyuta inakuletea album yake. Yaani kuna njia nyingi lakini teknolojia inakuja. Yeah. Ita take over lakini unajua. Yeah. CD lazima tu ibaki. Maana yake kuna mtu anataka tu aishike hivi ajue. Ajue umeuza album yani yeah, yeah, original yeah, from hard copy ile. Yeah. Aba kumekuwa na mashaka kwenye teknolojia kwamba unaweka kwenye link ya website alafu mashabiki zako wana download ile ngoma yako moja kwa moja. Mm. Yeah. Wasanii wamekuwa kilalamika kwamba hawawezi ku access kujua ni namba ni kubwa kiasi gani imedownload tofauti na wale ambao ndo wenye mtandao wenyewe. Tatizo tunapambana vipi na shida kama hiyo? Africa of course. Wacha nitatumia hii word. Sisi tunajulikana kama third world countries. Yeah. Yaani ndiposa tuweze kufika pale mbele. Hii kila kitu itafanyika yani kutakuwa na piracy, kutakuwa na nini. Lakini technology shida. Itakuja tu lazima siku moja itakuja kuchange na kila mtu atakuwa na atakuwa comfortable. But sasa hizi lazima tupitie hiyo msafara, process yani lazima tupitie tu, hatuna otherwise. Naam, Waafrika lazima tupitie hii process ya shida, lakini baadaye mambo yatakuja kukaa sawa. Lakini utafiti unaonyesha kwamba wizi wa kazi za wasanii ama pirates kwa lugha ya kimombo, basi hata nchini Marekani upo kazi zinaendelea kuibiwa za wasanii, lakini wasanii wanaendelea kufanya kazi zao na kusonga mbele na kuimba kila siku. Yeah, labda ni project ipi kubwa ambayo imewasukuma kutoka Kenya mpaka Dar es Salaam, jijini Dar es Salaam? Mara nyingi imekuwa mkiishia Arusha. Hata hivi sasa tulikuwa tumeenda Arusha Jumamosi. Jumamosi tulikuwa Arusha, tulikuwa pale Jambo Fashion Affair Lyons Francais. Alafu Jumapili tukakuja Dar es Salaam Sunday Cookout, kulikuwa na show hapa ya Kimagade. Na hiyo ndio imetuleta huko. Tulikuwa tumetamani sana kuja Dar es Salaam. Maana kila mtu anakuambia, "Ah, umefika tu Arusha. Wewe hujafika Dar es Salaam. Sasa huko ndio mji." Sasa tulikuwa tumetamani sana kuja Dar es Salaam. Na tukakuja Jumapili. Tumekaa mpaka leo, tunarudi kesho, lakini tungependa kuja tena na tena na tena na tena, angalau tuweze kujua na watu wa Dar es Salaam. Sawa sawa. Kama tena tuendeshe bajaji. Bajaji. Toyo kwenye toyo. Naam, atapenda kurudi tena na tena nchini Tanzania. Na mwanzo walikuwa wakifika wakiishia mkoani Arusha, na walikuwa wakiambiwa ukiishia Arusha unakuwa bado hujafika Tanzania. Isipokuwa Dar es Salaam ndio Tanzania pengine. Na bado pia kuna Dodoma, kuna Kigoma. Yeah. Hatuwezi Goma bado, tutafika kule kwenye kusoma. Yeah. Okay, labda wa mashabiki zenu ambao wapo Afrika Mashariki sasa kwa sasa hivi, kama umetoka Jinja Uganda na sasa hivi mpo Dar es Salaam, mlikuwa Arusha na nyumbani kabisa Kenya. Mashabiki wenu watarajie kitu gani kutoka kwenu katika kipindi hiki? Naona for watarajie tu yani more and more of Hat the Band, yani ndio safari inaanza. Sasa mwendo sasa tunafunga kamba za viatu. Tumevaa two socks, tumevaa viatu, tukafunga kamba, sasa safari sasa ndio inaanza. Sawa, expect yani vitu kubwa. Huu mwaka tunawakia a couple more singles, yani single baadhi hivi kadhaa, moja mbili tatu video hivi mzuka. Kisha sasa album yani. Mungu akipenda yani hii mwaka. Tumeachia. Labda mnatengeneza fedha ama mnaingiza fedha kwa njia ipi kubwa? Ni kwa kuuza nyimbo zenu online kwenye website au kwa kufanya performance shows? Kipi ambacho kinawaingizia zaidi fedha tangu mtoke kwenye muziki? Tuseme kila moja inakuja na njia yake tofauti. Kuna saa unaweza kuwa hujapiga show kwa muda. Maanake pengine umejifungia kwa studio. Alafu saa hiyo pesa inaingia kutoka kwa digital market pale unauza muziki, unaona? Alafu kuna saa nyingine watu wanunue muziki lakini shows ziko nyingi, ziko mingi sana. Kwa hivyo hapo ndo unapata yani kuna balance. Njia yote ndogo msanii anaweza pata nayo pesa ni muhimu. Manake ndio kazi, yani kutoka asubuhi mpaka jioni Hat the Band wanafanya muziki full time. Ipo na Hat the Band ndani ya mlimani.com ya Mlimani TV, Charles William nikipiga nao story mbili tatu na mwisho kabisa nikiwa nimezungumza nao kuhusiana na ni kipi ambacho kinawaingizia zaidi fedha kati ya kuuza muziki wao kwenye website ama kwenye digital na performance zile ama show. Na wanasema vyote viwili vinaingiza fedha kwa wakati wake, na kingine kinaposimama kingine kinaendelea kuingiza fedha. Labda kabla sijawaachia mgenipa kidogo ladha za
H at the Bend, kama ambavyo umekuwa mkifahamu. Mgetupa ladha kidogo kabla mjatoka ndani ya studio. Na maana kwa niaba ni bebe gitaa hapa sasa. Lakini ndio kazi bana. Starting. Oh oh oh. Oh oh oh. Oh oh oh. Oh why? Oh why? Oh oh oh. Oh oh oh. Nikikutazama moyo wayoyoma, kipenzi changoro bobogo ndahuyanza. Nikikutazama moyo wayoyoma, kipenzi changoro ndahuyanza. Huenda leo tuko chini, twatembea matopeni. Usiwasikize matapeli nyingi, kesho tunakariki. Mina saka mali, twende kwenye mashambani, nikalipe mahari, tuishi kwa amani. Nikikutazama moyo wayoyoma. Nam ni H at the Bend ndani ya mlimani.com ya Mlimani TV. Charles William nilikuwa nikipiga nao story mbili tatu, na walikuwa wakitupa kionjo cha moja kati ya ngoma yao ambayo inafanya vizuri sana katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Mordecai pamoja na Kenches, alafu Washira ndani ya Washira Washira Kenches ndani ya studio zetu. Kwa tukipiga nao story mbili tatu na nimemaliza kupiga nao story, labda niwaruhusu kusema neno la mwisho kabla hawajaondoka. Yeah, mimi ningesema watu watufuate Facebook, Instagram, Twitter, @theband, yeah. @theband. Yep. Mimi ningependa kusema sana kwa Adisia kwake, kwa Adisia kuongezea kutoka kwa Adisia. Adisia, yeah. Yeah. Adisia ni Kiswahili cha Nairobi, na maanisha ongezea. Okay. So inamaanisha kwamba shukrani sana kwa watu wa Tanzania ambao wametupokea na wanapenda muziki wetu. Mm. Yeah. Umeendelea kutupa hiyo support sana, na tutawapea vibao noma noma sana, yani ma hits yani. Mm. Kutakuwa moto, kutawaka moto mbaya sana. Yep. Yeah. Wow. Yani mimi sama pia yani, tukirudi tunarudi na story, yani tunajua vile Tanzania kuna reception ilikuwa nzuri. Tanzania venye wako. True. Yani lazima tuende to spread ile message, na mu expect vitu vikubwa sana, vitu vinono vina afya. Vinene. Vinene. Bana, shukrani sana, wasalimieni Nairobi, waambieni wa Tanzania tunawasalimia pia. Yeah, asante. Shukrani sana. Hey, watu gani yaso unatutumia salamu? Okay. Wa mimi ningependa mwatumie salamu sana watu. Nani mmoja wao? Taja wasalimu. Mmoja tu, mmoja tu. Tumia salamu. Pa Nairobi mkikutana na Jagwa. Jagwa. Kigeuge ule. Zangu sana. Ya, lakini mkienda Nairobi mkikutana na Uhuru Kenyatta. Tumeona video yake. Mr. President. Huyo ni Mr. President yani. Na rais wenu anakatiza sana mitaani akiwa na suruali ya jeans na raba. Na yule tu ninja yule. Yule ni ninja yule. Basi mpenzi mtazamaji wa Mlimani TV, Charles William nilikuwa na H at the Bend ndani ya mlimani.com nikipiga nao story chache kuhusiana na muziki wao nchini Kenya, lakini mpaka nchini Tanzania ambako wamevunja mipaka na kuingia na wamekuwa gumzo katika mitandao ya kijamii, hususan YouTube ambako watu wanatazama sana ngoma zao, lakini page zao zikiwa zina followers wengi ambao ni wa Tanzania. Mlimani.com bado ipo mbele ya macho yako. Tunapata posti.com za kwake Abdalla Kuru, afu tukirejea tunamalizana kabisa ndani ya mlimani.com. Kumbuka bado tuna madini.com. Niwaachie H at the Bend waanze safari yao kuelekea nchini Kenya. Shukran. Yep. Yes. Ah, pizza. Yeah. Ni wasama ridhawa kabisa wa posti.com, mtazamaji wa Mlimani TV ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Tunaperuzi na kupitia yale yote yaliyojiri katika mitandao ya kijamii. Kwanza kabisa, katika posti nyingi za leo tumeangazia kile kilichojiri katika mitandao ya kijamii mara tu baada ya kufikia tamati kwa tunzo za Kilimanjaro Tanzania Music Award KTMA katika ukumbi wa Mlimani City. Tuanzie kwenye red carpet, ambapo katika usiku wa Jumamosi red carpet ya Kili Music Award ilizua mjadala mingi katika mitandao ya kijamii mara baada ya
vazi lilovaliwa na mke wa zamani wa mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi Sugu, Mama Sasha, katika usiku wa tunzo za akili. Vazi hilo lilizua gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii, huku wanachama wa ACT Wazalendo wakitumia picha hiyo ya Mama Sasha kama propaganda kisiasa. Mbala mambo mengine yalianza kujadiliwa wakati wa tukio la jitunzo linaanza. Moja kati ya vitu ambavyo vilianza kuzua mjadala katika mitandao ya kijamii ni show ya kwanza kabisa aliyoifanya msanii Omar Nyembo aka Omi Dimples katika tukio hilo, ambapo Omi Dimples alianza vizuri kwa wacheza show wake kutangulia, lakini mara baada ya yeye kuja kwenye stage na kuanza kuimba, ndipo posti mbalimbali zikaanza kushuka zikimtaka msanii huyo awe anajipanga katika show zake, huku wengine wakimwambia kwamba amechemka na wengine wakisema yeye ndiye msanii pekee aliyepiga show mbovu kuliko wote katika usiku huo. Hicho ndicho kilijiri kwa upande wa Omi Dimples, lakini mwisho wa siku utoaji wa tunzo ulimalizika kwa wasanii kama Jio Makini, Vanessa Mdee, Mzee Yusuf, Ali Kiba kuibuka kidedea, huku msanii na star wa single ya Cheketua aking'ara katika usiku huo kwa kuchukua tunzo tano, jambo ambalo lilileta mvutano mkubwa katika mitandao ya kijamii, wengine wakisema Ali Kiba hakustahili tunzo ya mwanamuziki bora, wengine wakisema kwamba alistahili. Lakini mara baada ya mvutano huo, mchekeshaji maarufu wa kipindi cha Original Comedy Masanja Mkandamizaji aliandika na kuposti katika ukurasa wake wa Twitter kuwa kwa kuambia wale wote walikuwa wanalalamikia baadhi ya wasanii walioshinda kuwa wataendelea kulalamika hata kwenye uchaguzi mkuu iwapo tu hawatapiga kura. Lakini wakati hilo likiendelea, taarifa iliyopostiwa katika ukurasa wa Facebook wa wadhamini wakubwa wa tunzo za KTMA, yani Kilimanjaro Music Award Tour 2015, ambapo taarifa hiyo ilitoa shukrani kwa washiriki na washindi, huku pia wakiomba radhi kwa kile kilichotokea usiku wa Jumamosi katika tunzo ya mtumbuizaji bora, ambayo wengi walikuwa wanatarajia apate msanii Diamond Platinum, lakini ikawa tofauti na kupata Ali Kiba. Taarifa hiyo iliomba radhi kwa kuwataka Tanzania waelewe kuwa ni ngumu kubadili kilichotokea kwa sababu tayari tunzo imekwishaenda, na kuwaomba Watanzania waelekeze nguvu zao katika tunzo za MTV Award ambazo Diamond Platinum wanashindania tunzo hizo. Kabla ya kufunga wasahuu wa posti.com, ni kuwache na kituko hichi cha posti ambacho nimekutana nacho katika mitandao ya kijamii. Jina langu ni Abdallah Kurwa.